kuna ingine naitwa Etago, Ekona, Geteni, Nyamaiya. Hiyo barabara sio kilomita nyingi, it's about 12 kilometers. Your Excellency, tunaumia sana, sana, sana. Ile vumbi ambayo yuko kwa hiyo barabara, hata mimi nilipita huko jana, kidogo nikaona aibu. Tunaomba hiyo barabara iweze kuwekwa maneno ya tarmac. Your Excellency, pia kuna barabara zingine ambazo zinaendelea, kidogo zimestall kama ile ya Nduru, kuelekea Nyabigena the other side, na hiyo imestall kidogo, tunaomba kwamba wakati maneno itakuwa sawa, tuweze kumalizana na contractor, ndiye aweze kuendelea na hiyo barabara. Shule zetu zingine, Your Excellency, zilikuwa zinafanya vizuri sana. Lakini sasa kwa sababu ya population, growing population, na nimeeleza waziri, sasa kidogo zimekuwa, kidogo hazina infrastructure. Shule kama Mariwa Secondary School, kutoka kule Maro. Hiyo area, Your Excellency, hiyo shule used to be the best, one of the best schools kwa hiyo area. Hiyo shule ikipata tu pesa, iongezewe tu pesa kidogo, improve on infrastructure, hiyo shule, Your Excellency, itakuwa shule mzuri sana. Na tunaomba leo ikue namna hiyo. Your Excellency, pia kuna hii primary yetu ambayo tumepanda mti. Mabati kidogo tumejaribu kubadilisha ndio tuweze kuinua infrastructure. Hiyo shule iko katikati ya town. Kutoka kwa ofisi ya CDF nimecommit karibu milioni kama 7 ya kutaka kuanzia tuweze kujenga gorofa ndio hii town yetu ianze kuonekana. Na kwa sababu kuna ile mradi ya wifi kwa hii market yetu, hiyo town itaonekana tukipandisha about 4-story building kwenda juu. Ninaomba pia Your Excellency uniongezee tu pesa kidogo, hata kama ni milioni 5 ama 10, ndio niweze kumaliza hiyo project wakati tunaanza next week, ndio gorofa ijengwe kwenda juu. Kuna pia shule zingine kama Tabaka Boys ambayo pia principal yuko hapa, watoto wake wanaumia sana kwa sababu infrastructure, pia tuweze kuongezewa hela. Pamoja na think shule zingine mbili tatu ambazo nitakueleza nikiketi. But Your Excellency, nikishamaliza maneno hiyo, pia nikukumbushe hii area, ukitembea Your Excellency kisi mzima, alafu tafute kama ni usiku, ukitembea ukiwa umekuwa blindfolded, alafu mtu akufungue macho, upate hakuna stima mahali na kuna giza, ujue uko South Mugirango. This is the only place. Na naweza kuambia hata mheshimiwa governor anajua. Hata wakati walikuwa wanapunish watu wa county, hata governor wa sahi, wakitaka kupunish watu wa county na transfer, wanaambia wewe toa the line ama nikutume South Mugirango. Wewe behave namna hii ama nikutume Etago. Kwa sababu wanaona sisi tuko na giza. Sisi tuko na shida nyingi. Na sasa vile nimeingia serikali, kila mtu anaangalia, anataka kuona maendeleo ni yapi yatakuja hapa. Street lighting, Etago market. Mama wanauza mpaka saa 3 usiku na torch at this time Andera. Mochengo market, Ekona market, nyama ya hadi sahi, hakuna hata moja street lighting. Mheshimiwa Ngwaya, ulijaribu katuwekea ile moja ya sola, lakini kama ule contractor yako alikudanganya akakupatia zile fake, iwa hiyo haki iliwaka siku mwezi mbili tatu ikazima. Sasa tunaomba tuwekewe street lighting ama namna gani wananchi, ndio iweze kukua kabisa all over, na Nyamarambe market, so that we are able to grow our area. But sasa kwa sababu nimemaliza hiyo, nikuje sasa kidogo uniruhusu nizungumze ya siasa. Your Excellency, ni vizuri tuambiane ukweli. Mimi nimetembea na wewe miaka hii yote. Na kila mtu alikuwa ananiambia, wengine walikuwa wananiambia wewe Osoro chungana utauliwa. Unakaa sana na huyu jamaa hawezi chukua kiti. Your Excellency, uliteswa, nilikaa na wewe ukiteswa. Nilikaa na wewe ukifungiwa. Sometimes ulikuwa unaketi kwa ofisi, tunaangaliana unakaa hivi, augeuzi kichwa, tunafikiria kama kwani ameenda. Tunakuguza hivi tunapata huko sawa, Your Excellency. Because uliteswa kweli kweli, uliteswa. Na mimi nilikuwa na wewe. Wakati mwingine Your Excellency ulikuwa kule Bomas, ukawekwa nje. I was there with you. Ukaambiwa simama hapa nje. Mheshimiwa Raila akakuja na Uhuru Kenyatta akaingia. Askari wakakufanyia namna hii, mimi nikakiangalia nikashtuka. Wanakublock. Wakaingia nani wakazungumza for 15 minutes. Umesimama huko nje unafanya namna hii, unashindwa uingie ndani uende. Sasa yani uliteswa kweli kweli, uliteseka.